Bwana kikombe kile cha ghadhabu chungu ambayo ilikuwa inamkabili imuepuke. Aliomba. Aliomba, akafunga hadi damu, tone la damu likamtoka. Pale msalabani, Yesu aliomba, akasema imekwisha, akasema tusamehewe, wale wote waliokuwa wamemsulubisha wasamehewe kwa sababu hawakujua walichokuwa wanakifanya. Hivyo basi, yale aliyoyafanya pale Getsemane. Getsemane ni kiwanda cha kuzalisha mafuta. Muumba wa mbingu na nchi, bahari na chemichemi za maji, Yesu Kristo mwenyewe ameenda pale kiwandani ili yeye aandaliwe kuwa bidhaa iliyokamilika, bidhaa ambayo imeongezewa thamani. Hivyo basi, kuna mambo mengine katika maisha, mpenzi msikilizaji watunza radio, ambayo unaweza ukawa unapitia, ambayo yanafaa ya kuongezea thamani ili mwisho wako uwe ni mwisho wa kupendeza kabisa. Kama vile nilivyotaja kwamba Getsemane ilikuwa inazalisha mafuta ya mizeituni. Kwa nini Yesu anachagua Getsemane na si sehemu nyingine yoyote ile? Kulikuwa na milima mingi ambayo ilikuwa ni tulivu. Kulikuwa na sehemu nyingi ambazo zilikuwa ni tulivu. Kwa nini anachagua Getsemane? Getsemane ilikuwa inakabiliana na Yerusalemu. Njiani ulikuwa unatoka Getsemane ukielekea Yerusalemu. Lakini kwa sababu ya bustani tulivu, Biblia inataja mara mbili peke yake mahali, wakati ambapo Yesu anaenda Getsemane. Lakini nilipokuwa nafanya utafiti, nikagundua kwamba sehemu ya Getsemane, bustani ya Getsemane, ni mahali ambapo Yesu alikuwa anaenda kila mara kwa sababu ya utulivu wake na mandhari yake nzuri, mahali ambapo mtu ungeenda wakati ulikuwa na machungu, wakati anafuatiliwa na halaiki kubwa ya watu, mahali angeenda atulie roho, apumuzike, atafakari, aombe. Mpenzi msikilizaji, inahitajika wakati mwingine, kwa sababu dunia ina kelele nyingi, dunia ina mishe nyingi, dunia ina shughuli nyingi, unahitajika upumuzike mahali fulani ambapo pametulia, utafakari, uombe kuhusu neema kubwa hii ya Yesu Kristo. Kwa nini Yesu anachagua Getsemane? Kama nilivyotaja, Getsemane ilikuwa na oil press, kiwanda cha kuzalisha mafuta. Kwa nini Getsemane? Kwa nini Yesu anachagua Getsemane? Mafuta ambayo yalikuwa yanatolewa kutokana na Getsemane. Moja, mafuta haya yalikuwa yanatawaza wafalme, makuhani na manabii. The anointing, wala watu ambao walikuwa wanawekewa, wanatawazwa makundi hayo matatu, ni mafuta ya olive oil au mafuta ya mizeituni ambayo ilikuwa inatengenezwa Getsemane. Yesu akiwa anaelekea msalabani, mauti ya msalaba, ilibidi apitie hapa ili naye apate kuwa anointed. Hapa ninaona imagery, ninaona taswira, ninaona mfano kwamba Yesu sharti apitie Getsemane ili kutokana na religious rites, kwamba kuna mambo mengine lazima Yesu angefanyiwa, atawazwe kuwa mfalme, kwa sababu Yesu haji kuwa mfalme, kwa sababu Yesu tayari ni mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana.
Ufunuo 19 fungu la 16 inasema Yesu ni mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Hivyo basi Yesu anatawazwa kuelekea msalabani ili awe yeye ni mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana kutokana na mafuta ya mizeituni. Pasipo mafuta haya ya mizeituni kulingana na Wayahudi usingetawazwa. Kwa hivyo Yesu anatawazwa kimantiki, kihoja kuelekea msalabani. Mfalme aliyeumba mafuta haya, aliyeumba mizeituni, na mizeituni inamtawaza, mafuta ya mizeituni inamtawaza. Tunaona ni mambo ya kutendeana. Yesu akaumba na yeye uumbaji pia unamtendea. Na ndio sababu wewe uliyeumbwa kwa mfano wake unafaa ukubali utawazwe kama vile Yesu alivyotawazwa. Yesu anasema kitabu cha Luka 4 fungu la 18 kwamba roho wa Bwana yu juu yangu kwa maana amenipaka mafuta kuwahubiria masikini habari njema. Tunaona Yesu anapakwa mafuta. Hivyo basi na wewe pia unafaa upakwe mafuta kuandaliwa kwa ajili ya utume wake. Mafuta ya mizeituni yalikuwa yanatengeneza other products, bidhaa zinginezo. Na baadhi ya bidhaa ambazo zilikuwa zinatengenezwa kutokana na mafuta ya mizeituni, moja ni yalikuwa ni mafuta ya kupikia chakula. Na mafuta ya kupikia chakula, mpenzi msikilizaji, ni chakula. Hivyo basi fahamu kwamba taswira tunayojifunza kutoka hapa ni kwamba Yesu ndiye mkate wa uzima wa milele. Yesu akasema, I am the bread of life. Yohana 6 fungu la 35. Yale mafuta yalikuwa yanaashiria kwamba Yesu huyu yeye ndiye mwisho, ndiye chakula cha uzima wa milele. Mafuta yanatupa pia taswira gani? Mafuta ya mizeituni yalikuwa pia yanatengeneza mafuta ambayo yalikuwa yanasababisha nuru hekaluni. Na hii inatuonyesha kwamba Yesu ndiye nuru ya ulimwengu. Kutokana na Getsemane tunapata hoja, tunapata somo kwamba Yesu ndiye nuru ya ulimwengu. Pasipo yeye huyu Yesu, mpenzi msikilizaji, watunza radio, tutakuwa gizani. Pasipo Yesu moyoni mwako, wewe umo gizani, umo katika giza totoro. Mpenzi msikilizaji, watunza radio, mafuta ya mizeituni, olive oil, ilikuwa pia inatengeneza sabuni. Na sabuni, kama vile tunavyofahamu, sabuni ni cleansing agent, ni bidhaa inayotumia kuosha nguo, kuosha mwili kwa ndani. Unapokunywa maji, unapoosha mwili, basi mwili wako unakuwa ni msafi kwa sababu ya sabuni. Sabuni inaosha, pia inaosha mwili. Na hiyo inaonyesha Jesus is the greatest cleansing agent, kwamba Yesu kwa damu yake. Isaya 53 fungu la 5, kwa mapigo yake, by his stripes we are healed. Kwa mapigo yake tumeponywa. Hivyo basi tumeponywa kwa sababu Yesu mwenyewe amekuja kwetu. Sabuni inawakilisha damu ya Yesu. Waibrania 10 fungu la 22 hadi 24, sabuni, Yesu, damu yake ndiyo sabuni inayoosha dhambi zetu. Pasipo damu yake, taswira ambayo inatokana na Getsemane, wakati Yesu anatoa tone
la jasho la damu, tunaona Yesu yeye ndiye sabuni, mwosho wake. Unasikia wale ambao wanatangaza bidhaa vya kuosha, wanasema mwosho mmoja, kwa mwosho mmoja utakuwa umeosha hata ile nguo ambayo ni chafu sana. Kwa mwosho mmoja wa damu ya Yesu tunatakasika. Yes. Kutoka Getsemane. Getsemane ilikuwa mafuta ya Getsemane yalikuwa yanatengeneza dawa. Na tunaona yule Msamaria mwema anayepata mtu amejeruhiwa barabarani kati ya Yerusalemu na Yeriko. Tunaona anaosha yule mtu, anamfanyia first aid kutokana na mafuta ya mizeituni, olive oil. Olive oil ilikuwa inatengeneza dawa wakati dunia imeumia. When the world was wounded, Yesu amekuja kutuponya. Na ndio sababu tulisema Isaya 53, kwa mapigo yake tumeponywa. Yesu ndiye mponyaji mkuu. Najua mpenzi msikilizaji wa Tunza Radio, mahali popote ulipo, umeumia, una makovu ya kuumia kwa namna moja au nyingine. Yawezekana umetalikiwa na mume wako. Yawezekana maisha ya umasikini yamekupeleka mbio, uchumi umeenda vibaya. Watoto wako wamekuwa watovu wa nidhamu. Una mapito magumu unayoyapitia. Basi tunatumaini kwamba Yesu amekuja ili atuponye. Hivyo basi inafaa ukubali wewe pia upitie mapito ya Getsemane ili na wewe upate kutukuzwa. Hivyo basi tunapofika tamati ya kipindi cha leo, naomba neema ya Mungu ikusogeze karibu na Yesu. Utambue kwamba Yesu huyu yeye ndiye mafuta. Yesu huyu ndiye chakula cha uzima wa milele. Yesu huyu ndiye nuru ya uzima wa milele. Yesu huyu ndiye anayetutakasa kutokana na dhambi zetu. Yesu huyu ametusababishia afya ya mwili na afya ya kiroho leo na hata milele. Wazo hili la leo, mpenzi msikilizaji, libarikiwe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amina.